Hai basi, hujambo na karibu kwa taarifa ya habari kwa fupi. Mimi ni mzee Elkana. Chama cha ODM kimemteua gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kuwa kaimu kiongozi wake kufuatia kujiondoa kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ambaye anazamia kampeni yake ya wenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC. Kamati kuu ya usimamizi wa chama hicho CMC iliongozwa na Bwana Odinga Jumatano ilimteua Profesa Nyong'o, ambaye alikuwa katibu mkuu wa kwanza wa ODM, kuongoza chama wakati waziri mkuu huyo wa zamani anazingatia kampeni za AUC. Kwa kuzingatia ratiba ya kampeni ya viongozi wa chama chetu na haja yake kufanya hivyo, amemteua Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu, kuongoza mikutano yoyote na ya kamati kuu ambayo inaweza kuwa muhimu wakati wa kutokuwepo kwake. Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alitangaza baada ya mkutano huo uliofanyika katika hoteli ya Nairobi. Profesa Nyong'o alikuwa miongoni mwa watu watano ambao majina yao yalitajwa kuongoza chama hicho baada ya Bwana Odinga kuondoka. Wengine walikuwa magavana James Orengo wa Siaya, Gladys Wanga wa Homa Bay ambaye pia ni mwenyekiti wa kitaifa wa ODM, Simba Arati wa Kisii, naibu kiongozi wa chama cha ODM, pamoja na seneta wa Nairobi Bwana Sifuna. Profesa Nyong'o alikuwa miongoni mwa wanachama waanzilishi wa ODM ambacho kiliundwa na watu waliopinga katiba iliyopendekezwa katika kura ya maamuzi ya mwaka wa 2005. Baadaye kilibadilika kuwa vuguvugu la kisiasa na chama na kusajiliwa mnamo mwaka wa 2007. Akiwa mmoja wa viongozi wakuu katika chama, Profesa Nyong'o anatambuliwa kwa kukisaidia kuunda sera na mikakati yake. Gavana huyo Kisumu amekuwa mshirika wa karibu wa Bwana Odinga, akihudumu kama mshauri wake wa kutegemewa wakati wa kampeni kadhaa za urais, na hata aliteuliwa kuwa kiongozi wa chama mwaka 2014 wakati waziri mkuu huyo wa zamani alipofanya ziara ya mwezi mmoja nchini Marekani. Profesa Nyong'o alipongeza chama hicho kwa kumkabidhi jukumu hilo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga na kamati kuu ya usimamizi wa chama cha ODM kwa kunikabidhi jukumu la kaimu kiongozi wa chama. Ninathamini sana imani mlioniwekea ya kusimamia chama huku baba akihudhuria majukumu yake ya kimataifa, gavana huyo wa Kisumu alisema. Kwa familia nzima ya ODM kote nchini, ninawahakikishia kuwa tutaendelea kufuata nyayo za baba tunapoinua chama chetu hadi viwango vya juu zaidi. Chama kiko imara, aliongeza.